Kitu HP Envy X360 kwa i7. Niko na chifu wangu mkubwa hapa, Mr. Ndenza, mdau wangu wa siku nyingi sana. Ana unbox hii kitu yeye mwenyewe hapo, na siri yake kutoka kwenye HP. Ona bosi mkubwa huyo hapa, kitu hicho kama unavyokiona. Tukikaa hivi hapa, Envy X360. Fungua bosi tuone. Ni jiwe, ni PC. Kitu portable, lightweight. Kitu Envy generation ya 11 hapa kwa i7 kama unavyokiona kitu hiki hapa.